Hii assembly iliyoko hapa nilipeleka mswada na wakaupitisha mswada ya kwa ni lazima county ya Mombasa iwe na pato katika bandari ya Mombasa. Serikali kuu ikaona ya kwa lao wakija kupata hawa hawa hawafai kuweza kupata. Wakaikanyagia. Sio kwa hatukujaribu, sio kwa hatukufanya, lakini kubalini mulikanyagia na kwa barua. Kando kuikanyagia mukatuambia paka zile pesa tunazozipata tukiendelea na mwenendo huu, pesa tunazozipata kutoka kwa serikali kuu ambao ni haki yetu pia mutaikanyagia. Hii juzi Finance Act iliyopita wamekuja kugundua ya kuwa mambo ya mimea yatakuwa ni wenye kuathirika. Wameinuka na kusema ya kuwa wanatetea kwa sababu wanatetea wakulima wao. Hapa Mombasa ardhi tulonayo hatuwezi kujiita wakulima, lakini Mungu alitubariki na bahari. Bandari ni haki yetu ya kuzaliwa. Nikiulize yoyote hapa bandari ya Mombasa imemfaa vipi, hamna yoyote atakayeweza kuelekeza. Tulijaribu kuweza kuangalia njia bandari iweze kutufaa. Mimi naambia wale vikereketwa wenye kujaribu kutetea kule, ulizeni bandari itaweza kutufaa vipi, kama vile mnavosikia sauti zao wanavotetea wale ambao kwamba ni wakulima wao. Sisi Waswahili wana msemo ya kuwa usimpatie mtu samaki mfundishe kuvua. Mimi nawaambia hata usitufundishe kuvua, kwa sababu wenyewe twajua kuvua. Tupeni ruhusa tuweze kuvua katika bahari yetu.